Kielekea Eldoret, shule nyingi za mashinani hazina maktaba na wanafunzi hukosa vitabu vya kusoma ambavyo hunuia kuimarisha lugha, iwe ni ya Kiingereza au Kiswahili. Lakini sasa, kutokana na wakfu wa Field Marsham, baadhi ya shule zimepata maktaba mbadala ambayo ni ya ubunifu. Tazama taarifa hii, ambapo kontena kama zile za bandarini zinageuzwa kuwa maktaba. Ukitazama kwa mbali, kontena hii inaonekana kama ya kuuza soda au ya kubeba mizigo katika bandari ya Mombasa. Lakini kontena hii ni maktaba ya shule ya msingi ya Muskut katika kaunti ya Elgeyo Marakwet. Na vitabu hivi ndio sababu ya shangwe na furaha miongoni mwa wanafunzi. Mara tu inapofika wakati wa kusoma, kimya hutanda, huku wanafunzi wakifurahia tamthilia katika vitabu hivi ambazo huwapa moyo. Afraid about this story, and it is very good story about a man who was hard working in Canada, and one day he became a rich and he was poor. Mradi huu wa kugeuza kontena kuwa maktaba umesambaza zaidi ya vitabu 1025 kwa wanafunzi katika pembe mbalimbali za nchi katika muda wa miaka mitano. Na ifikapo usiku, huwa ni ngoma kuwaondoa wanafunzi maktabani, kwani kiu cha masomo hakiondoki kwa kusoma kitabu kimoja tu. Taa ya koroboi ndio hutoa mwanga kwa wanafunzi hawa ambao azimio lao ni moja tu. According to me, I like the storybooks because it helps me in composition. Wasimamizi wa wakfu wa Field Marsham ulioanzisha mradi huu aidha wanasema kuwa ni muhimu kwa watoto walio mashinani kuwa sawa na walio mijini. One of the most important things when we select the books that we're putting in the library is that they're current and relevant. We found that, you know, kids aren't reading at school because material is outdated. Na huku walimu wakiendelea na mgomo, ni afueni kwa wanafunzi hawa wa Elgeyo Marakwet, kwani wataweza kudurusu wenyewe katika maktaba hii ya kipekee hadi walimu wafikiane na serikali. Mashirima Kapombe, KTN Leo.